stuff. Yani huyo Babu Owino, this is my politician wa Kenya, jameni. I wish wote wanaweza futwa tukue na nini? Na dhomd. Dhomd ni namaanisha tukue na educated people kwa hiyo nini? Politician things. Badala mtu anaongea mpaka kuma ati yaki Babu Owino alisema one day ati anaweza nyandua hiyo kuma ya Jerry mpaka ipasuke kwa sababu ni Jerry. Kai, wewe Babu Owino na wewe sema tu hivyo. Utaenda tu jela one day ama utaenda ujifiche hivi katikati ya machari. Wakunyandue hiyo nini? Hiyo back. Hiyo anus. Matako, ufunguliwe boot. Wewe sema tu utanyandue ya jeli mpaka uipasue into part. Unaweza enda mahali ujifiche hivi upasuliwe hiyo matako. Yani matako utaisema ya jeli tena. Wewe sema ya jeli utachukua ti ya jeli utaifuck mpaka ikosejia ifunguke hivi twice. Wewe jifiche tu one day. Babu Owino nakwambia naenda ujifiche one day wacha hivyo. Ukiwa hivyo na family. Utaenda huko kwa raha zako, alafu unyanduliwe matako na jamaa mwingine ako na mamaso sivi. Akuulize ulisema ya njerini anje, na hii yako unasikia anje. Yeah? Unasikia nini? Ni mandu mabea matiano unasikia vizuri. Unasikia vizuri kabisa . Haya basi. Cheka tu. Utapasua ya Jerry. Utaenda kupasuliwa mkundu. Mkundu itapasuka hivi kama imekuangalia tu hivi. Siku hiyo ndio utaacha kusema ya Jerry. Kwa boot. Kwa pro box. Kwa fungulia pro box. Mpaka unaenda kusema Kenya Tibrian. Kenya Tibrian ni Tibrian ama ni Biriri. Kenya Tarra. Ukisema hivi tarra unasikia boot yako imefunguka. Tarra. Utawika. Atimana na utata. Aya.